Na mhudumu mshike uko nami Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Tukianza kutazama yale tuliyokuandalia usiku huu, wekundu wa Msimbazi Simba wameibamiza magoli 3-0 TMA Stars katika mchezo wa raundi ya 32 bora ya kombe la shirikisho la CRDB Bank uliochezwa leo jioni uwanja wa KMC Complex na kutinga raundi ya 16 bora ya michuano hiyo. Magoli ya Simba yamefungwa na Valentin Nouma, Leonel Ateba, huku mshambuliaji wa TMA Stars Sixto Sabilo akijifunga. Kwa ushindi huo, mnyama Simba atakabiliana na Bigman ya Tanga kwenye mchezo wa raundi ya 5 au 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Baada ya mchezo kumalizika, wachezaji wa timu hizo wamezungumza kuhusiana na kile kilichovunwa katika dakika 90 za mchezo. Mchezo kwa ujumla ulikuwa mzuri na tulichokitegemea tumeweza kukipata. Cha kwanza, objective ya kwanza ilikuwa ni kuqualify kwenda hatua nyingine. Cha pili ambacho mwalimu kidogo alikiongea na akikuwa sawa, katika kipindi cha kwanza tulikuwa hatujacheza vizuri vile tunavyohitaji, lakini kipindi cha pili baada ya kurekebisha makosa kadhaa tukarudi katika mstari wetu na tunacheza vizuri, japokuwa tuliweza kucreate nafasi nyingi na tulikosa magoli mengi ya kufunga. Naweza kusema kwamba sisi tuko katika moja ya maandalizi yetu kuelekea katika mchezo unaofuata wa dhidi ya Dodoma Jiji. Naweza kusema mchezo huu tunauchukulia kama maandalizi ya kuelekea katika mchezo huo, na nadhani mwalimu ataendelea kutupa maandalizi kwa ajili ya mchezo huo, na imani mchezo utakuwa mzuri, na najua mchezo utakuwa ni mgumu zaidi. Mechi ilikuwa nzuri, tumeingia kama timu ya pili, lakini kikweli malengo yetu ilikuwa ni kuwasubiria sisi tupate ili tupige counter, lakini kwa ukubwa wao na udogo experience ya timu yetu kidogo ilikuwa so sana. Ndio maana labda wamepata matokeo ya namna hiyo. Sisi tunawapa pongezi kwa sababu wamestahili. Tulijua tuwezi kukompiti nao kwa 100 kwa maana kwamba tukisema tuende sana tutaacha magepu kwetu na wanaweza kupata nafasi nyingi kutufunga. Ndio maana tulikuwa slow, lakini tulikuwa tunatafuta nafasi zile ambazo tunatafuta. Mwalimu alikuwa amesema wakijisahau tutumie counter au tupige mbali. Bahati mbaya au bahati nzuri hatukuweza kupata nafasi sana za kufanya hivyo. Ndio maana tulikuwa kama tuna relax, lakini sio relax kwa namna hiyo, tulikuwa tunaibiaibia. Imekuwa ni mechi ambayo imetupa boost fulani hivi, licha kupoteza goli 3, lakini sisi tumetoka na somo kubwa. Vijana wenzangu ambao bado ndo wanatafuta kuwa katika piki fulani hivi, wameona kipimo halisi ni hichi. Kwa hiyo tukirudi Champions kule, na imani hii mechi itatupushi kikubwa sana. Tuna mechi tarehe 14 na Green, na imani tutafanya vizuri zaidi yani. Na Sixto Sabilo huyo akizungumzia kile ambacho amekivuna katika mchezo dhidi ya mnyama Simba. Wakati huo mwandishi wetu Omar Suleiman ameshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya TMA Stars na hii ni taarifa yake. Dakika 90 zimehitimika katika uwanja wa KMC Complex, tukiwashuhudia Simba Sports Club wakibuka na ushindi na kutinga katika hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Baada ya mchezo huo kuhitimika, tumepata fursa ya kuzungumza na kiongozi wa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, Saif Said Muba, ambaye amezungumzia kupokea matokeo hayo, lakini sambamba na hilo tumezungumza pia na mashabiki ambao wameeleza matumaini yao na furaha yao baada ya kupata ushindi huo. Mechi ilikuwa nzuri, angalau ilikuwa mechi ngumu. Mabwana hawa walijiandaa vizuri, kwa hiyo wametoa mechi ya ushindani. Tumefurahishwa na hilo na tumeona vijana wamepambana, tumepata ushindi. Alhamdulillah, tunashukuru. Kwanza inaturudisha katika mchezo. Unajua wanapokuwa upati mechi za mara kwa mara kidogo mili na yenyewe na relax. Kwa hiyo inaturudisha mchezoni, na mechi na Dodoma pia tunategemea haiwezi kuwa mechi rahisi. Mara nyingi Dodoma inapocheza na Simba inakuwa naweza nikasema wanacheza kwa nguvu sana. Kwa hivyo sisi kupata mechi hii alafu tunaelekea kwenye mechi ya Dodoma ni jambo zuri sana kwa upande wetu, na tunashukuru tumepata hii mechi. Matokeo kiufupi, kwa sababu tumepata alama 3, ni mazuri, japo hawajacheza kama vile ambavyo tulivyotarajia, lakini nina imani mchezo wa Ijumaa na Dodoma Jiji timu yangu itacheza vizuri, kwa sababu msimu huu ubaya ubwela tunahitaji kila mechi ya ligi kuu tupambane nayo na tushinde ili tuweze kuchukua ubingwa. Matokeo ya leo wametupa mwanga kuhusu mechi ambayo inakuja dhidi ya Dodoma Jiji. Mechi kubwa kabisa ni ya Dodoma Jiji ambayo tunahitaji kupata alama 3 ili kupunguza gap la point ambalo tumezidiwa na mtani. Tulitegemea haya kwa sababu hawa timu hii pia sio timu ya kubeza, ni timu ambayo inayojiweza.
Tunashukuru wametupa mechi nzuri ambayo inaenda kutuhamishia kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji ya NBC. Tunaamini kwa ukubwa wa timu yetu basi tunaenda kufanya vizuri. Tunashukuru kwa matokeo tumeyapata mazuri, ila tu si bado tuna kipengele na mtani. Mtani kaita kipengele. Tunasubiri shirikisho la soka wapange na kuamua nini kitokee, lakini bado tunamtaka si mtani. Simba Sports Club inatarajia kucheza na Dodoma Jiji tarehe 14, mchezo wa kiporo, na mchezo huo utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa KMC Complex, mimi ni Omar Suleiman wa Azam Sports. Naam, katika hatua nyingine, michezo mingine pia imepigwa leo, na sasa hivi moja kwa moja tukatazame kile ambacho kimetokea katika mchezo wa Pamba Jiji ambao wenyewe pia walikuwa dimbani leo kukipiga pale Morogoro. Lengo ilikuwa ni kushinda game na kusogea katika hatua ya 16 bora. Hilo sisi kama technical tumeweza kufanikiwa, na kama unavyojua tulitoka kupoteza mechi ya ligi NBC na mchezo tumeweza kushinda. Kwa hiyo inatupa sisi nguvu ya kurudi kujipanga katika michezo yetu ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo kikubwa na wapongeza wachezaji wangu kwa kazi nzuri ambayo wameweza kuifanya, na mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo mazuri. Natupa changamoto kwa maana kwamba tunaenda kuandaa timu yetu vizuri ili ya 16 bora tuweze kufanya vizuri na tuweze kuqualify katika hatua inayofuata. Mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili, lakini niseme kwamba tulikuja na plan ya kuweza kukabili mchezo wa leo, lakini kwa bahati mbaya afya pili tumeshindwa kuimaliza ile plan ambayo tulikuwa tumeanza nayo. So far tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Kwa hiyo niwapongeze Pamba kwa matokeo na kuendelea kwenye hatua ambayo wanaendelea, lakini pia napongeza wachezaji wangu kwa namna ambavyo wamejitahidi kadri ya uwezo wao kucheza kuhakikisha kwamba tunaweza kurudisha magoli, lakini kwa bahati mbaya si kwa ikuwa kwetu. Kipindi cha kwanza timu nyingi zinakuwa zina effort. Kwa hiyo tulijitahidi kutafuta goli, tukashindwa kupata goli. Mungu kajalia kipindi cha pili tumekuja tumepata magoli 3. Tunashukuru tumefuata maelekezo, magoli yamepatikana. Tumekuwa na mchezo mzuri na Pamba. Ukiangalia kipindi cha kwanza tumeweza kuzuia vizuri, ila kipindi cha pili ukomavu kwa level waliopo wao ya ligi tumefanya wamepata matokeo, kwa sababu hata mchezaji mmoja kidogo wao experience. Kwa hiyo tuna approach nzuri, tunatarajia kubaki kwenye ligi ikiwa ndo malengo yetu sisi kama Kiluvi. Na ni makocha hao pamoja na wachezaji wa Pamba Jiji lakini pia Kiluvi United wakizungumzia mchezo ambao umepigwa leo pale mkoani Morogoro, na mchezo kutamatika kwa Pamba Jiji kupata ushindi wa mabao 3-0. Tukisalia katika taarifa hiyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ametoa siku 7 kwa uongozi wa uwanja wa CCM Kirumba kufanyia marekebisho dosari zilizosababisha bodi ya ligi kuufungia uwanja huo katika michezo ya ligi kuu ya NBC. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza. Tangazo lililoshtua mtima wa wadau wa soka mkoani Mwanza ni hili. Tangazo la kufungiwa kwa uwanja wa CCM Kirumba nyumbani kwa Pamba Jiji FC. Miongoni mwa sababu ni ubora hafifu wa eneo la kuchezea na kukosekana kwa viti vyumba vya wachezaji. Wakati wa mvua, wakati wa masika, maji yalikuwa kiingia ndani ya vile vyumba vya kubadilishia kupumzikia wachezaji. Kwa upande wa huko juu VVIP area itarudishwa ile zile platform zilizotengenezwa na TFF mwaka juzi. Hili halikumkalisha mkuu wa mkoa Saidi Mtanda sofani ofisini. Kwa hiyo ndio hapa panapoweza kusababisha kweli mpira usichezwe. Mguu wa kwanza kazini kwa siku hii ni hapa CCM Kirumba. Mchezo wa Yanga peke yake, nataka kujua nyinyi CCM Kirumba mlipata shilingi ngapi kwenye mapato? TFF wamechukua milioni 4, MZFA milioni 3, hawa CCM milioni 10. Kwa hiyo hao wote hao ni wadau wa uwanja, hawawezi kushindwa kutengeneza mabenchi 10. Kwa hiyo ninakupeni muda wa siku 7 mtengeneze mabenchi. Siku ngapi meneja? Na baada ya siku 7 tutafanya ukaguzi tena. Na baada ya kuzuru maeneo yote na kubaini lipi ni lipi na ukweli ni upi, haya ni maelekezo. Kwa hiyo ninamwelekeza meneja na nitaongea na katibu wa CCM wa mkoa ambaye ndio mwenye uwanja ndani ya siku 7 kuwe na mabenchi ya kudumu. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza. Baada ya ripoti hiyo yake Innocent Alois, muda huu naungana moja kwa moja na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ambaye tayari ameshatoa maelekezo kwa chama cha soka mkoa wa Mwanza MZFA juu ya kuhakikisha basi ukarabati unafanyika katika uwanja huo wa CCM Kirumba. Muda huu niungane na mkuu wa mkoa. Habari ya muda huu mkuu wa mkoa Mtanda? Salama, habari ya studio? Habari ya studio ni nzuri kabisa.
Kwanza kabisa mashabiki na wapenzi wa soka, habari ya kufungiwa uwanja wa CCM Kirumba yawezekana ni habari ambayo iliwashtua wengi, ukizingatia kwamba wewe ni mlezi wa timu ya Pamba, lakini pia ni mkuu wa mkoa ambaye moja kwa moja unakuwa unahusika kwa namna moja ama nyingine katika kufuatilia miundombinu katika uwanja huo unaomilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Ya, ni kweli habari hii ilikuwa imepokelewa kwa simanzi na wadau wa soka mkoa wa Mwanza. Lakini sisi tulipokea positive kwa sababu kama kuna changamoto na zinahitaji marekebisho, sisi hatukuona kwamba ni jambo la ajabu. Kwa hiyo ndio niliita chama cha soka cha mkoa wa Mwanza MZFA, lakini mmiliki wa uwanja ambayo ni Chama cha Mapinduzi na wadau wengine akiwemo meneja wa uwanja wanieleze vizuri taarifa hii maana yake ni nini. Kwa hiyo walinieleza na tulikwenda leo kukagua uwanja. Kwa ujumla uwanja hauna hali mbaya. Kama ambavyo nimesema, uwanja huu umefanywa ukarabati mkubwa mwezi wa 9 mwaka jana. Zaidi ya shilingi milioni 100 tumetumia kukarabati uwanja huu. Kwa hiyo nilifikiri labda kuna tatizo kubwa sana lililojitokeza ambalo mimi silifahamu. Na je, tatizo hilo sasa uliweza kuelezwa kama ni tatizo lipi? Ndogo ndogo. Uliweza kuelezwa sasa ni tatizo lipi mara baada ya wewe kufika uwanjani mchana wa leo na kuweza kutoa maelekezo pia yale ya siku 7? Kwanza walituambia changamoto ya maji katika uwanja, lakini nilikuwa na maafisa wa mamlaka ya maji, lakini pia tulithibitishiwa kwamba maji ni ya kutosha. Zamani za kale kulikuwa na deni la maji, lakini wakati ule wa maadhimisho ya Mwenge kitaifa niliwaita wenye uwanja, lakini pia niliwaita mamlaka ya maji na tulimaliza tatizo hilo. Kwa hiyo kila wanapolipa bili ya maji, nusu ya fedha inakatwa kwa ajili ya deni la zamani, halafu nusu ya fedha inabaki kwa ajili ya kuleta maji kwa sasa. Kwa hiyo miundombinu ya maji ipo, na bahati mzuri siku hizi mamlaka ya maji wana mita zinazoitwa prepaid. Kwa hiyo wewe unaweka fedha, maji yanatoka. Kama huna pesa, maji hayatoki. Tukiachana na hilo sasa, Pamba Jiji. Okay, kutokana na kufungiwa kwa uwanja, Pamba Jiji walilazimika leo kutumia uwanja wa Jamhuri pale Morogoro kukipiga dhidi ya Kiluvia United. Okay, walicheza dhidi ya Kiluvia United ambao walikuwa wenyeji katika mchezo ule. Labda mikakati ni ipi sasa kuweza kuhakikisha kwamba Pamba inaweza tena kurejea mkoani Mwanza na iendelee kutoa burudani kwa wapenzi wa soka ambao wamekuwa wakiunga mkono kwa kiasi kikubwa? Mechi iliyochezwa leo ni mechi ya FA na mwenyeji alikuwa ni Kiluvia na uwanja wa nyumbani wa Kiluvia ni Morogoro. Nafikiri ni uwanja mbaya kabisa kwa sababu mechi ikiwa inaendelea, mvua imenyesha sana. Kwa hiyo ilikuwa ni uwanja mgumu sana kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo nirekebishe tu kauli yako kwamba hatujacheza Kirumba kwa sababu ya kufungiwa uwanja, la hasha. Kwa sababu mechi ililazimika kufanyika Morogoro. Kwa sababu Morogoro wenyeji wa mchezo ni Kiluvia. Naam. Kwa hiyo ni watoe hofu wana Mwanza. Ligi itakaporejea uwanja wa Kirumba utatumika. Ninaamini kabisa 100% kwa sababu sikuona changamoto kubwa. Na jioni hii nimeona barua ya bodi ya ligi pia. Kamati ya udhibiti ambayo ndio inasimamia shughuli hiyo ya kudhibiti viwanja au kutoa ruksa kwa viwanja kupitia kamati yake hiyo inayoitwa kamati ya udhibiti, inayosema changamoto za uwanja wa Kirumba ni 2. Moja, wanasema eneo la kuchezea pitch kuna kupungua kwa majani au nyasi. Lakini pili, wameeleza mle kwamba technical bench haina hadhi. Sasa changamoto hizo ukiziangalia ni changamoto ambazo zinaweza kumalizwa kwa muda wa wiki moja. Naam, lakini tukitazama sasa uwanja pitch ya kuchezea una nyasi 98%.
Sawa, na tukitazama sasa kwa michezo iliyosalia, kutakuwa kuna kipindi hapa cha michezo ya timu ya taifa kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, lakini baada ya hapo ligi itakaporejea michezo 7 imesalia kwa Pamba. Mikakati ni ipi sasa ili kuweza kuhakikisha inabaki katika eneo salama na kusalia katika ligi kuu, kwa sababu ukitazama tofauti ya alama kwa timu zinazofuatana ni alama 1, 2. Ina maana kwamba yoyote anayeshinda, anayepoteza anaweza kujikuta katika hatua mbaya katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tumebakiza michezo 7 na ukisema 7 mara 3 nafikiri unaweza ukajua ni alama ngapi? 21. Lakini pia hapa uwanja wa CCM Kirumba tumebakiza michezo 5. Kwa hiyo 5 mara 3 nafikiri unaelewa ni 15. Ukijumlisha na alama 22 ambazo Pamba wanazo, naamini kabisa Pamba haishuki daraja. Sasa mikakati siwezi kuisema kwenye kipindi hiki kwa sababu mikakati ni swala la siri. Nachohakikishia wana Mwanza, toka from the beginning nilisema Pamba haishuki daraja. Na nikushukuru sana RC Mtanda kwa kile ambacho umekizungumza kuhusiana na maelekezo uliyotoa leo, lakini pia kuhusiana na timu ya Pamba, na bila shaka wana Mwanza na wapenzi wa Pamba Jiji wamesikia kauli yako hiyo kwamba Pamba haishuki daraja. Wana Mwanza waendelee kuisapoti Pamba, lakini pia niwahakikishie tutaendelea kushirikiana na bodi ya ligi katika changamoto za uendeshaji wa viwanja na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ninaamini kabisa tutarejea katika ubora wetu na kiwanja chetu ni bora zaidi. Nakushukuru sana. Asante sana. Naam, huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda. Tumetoka kumsikiliza hapo akizungumziana kuhusiana na kile alichokitoa mchana wa leo kama maelekezo, lakini pia kuhusiana na hali ya Pamba. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Akida Kilango. Na asante kwa kuendelea kuwa nami katika Mshike Mshike. Bado upo nami Akida Kilango, na muda huu turejee tena katika klabu ya Simba na tunakwenda kutazama kile ambacho kimezungumzwa na meneja wa habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya Simba Ahmed Ally, ambaye ameweza kuzungumzia kuhusiana na maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa kiporo watakaokipiga dhidi ya Dodoma Jiji utakaochezwa Machi 14 dimba la KMC Complex. Ratiba hapa, kesho tunarejea katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza maandalizi na mazoezi rasmi kuelekea mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji. Ni moja kati ya michezo migumu sana tunakwenda kucheza kutokana na ubora wa mpinzani wetu kwa maana ya Dodoma Jiji. Mechi yetu na wao ya kwanza ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, lakini kama haitoshi, mechi 2 za nyuma kabla ya kuja kukutana na sisi wamekuwa na matokeo mazuri. Dodoma Jiji ni moja kati ya timu ambazo huwa zinatupa upinzani mgumu sana kwenye mechi zetu dhidi ya wao, lakini yote kwa yote tunakwenda kufanyia kazi maandalizi makubwa, tunakwenda kutengeneza mpango mzuri ambao utatuwezesha kupata ushindi mbele ya Dodoma Jiji. Tunataka tunapokwenda kwenye break ya FIFA tuwe tumetimiza malengo yetu ya kuchukua alama 3 mbele ya Dodoma Jiji. Haitakuwa nyepesi, lakini kwa utaalamu aliyokuwa nao mwalimu Fadlu na ubora wa wachezaji wetu tunaamini kabisa tutakwenda kupata matokeo mazuri. Mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la CRDB Bank Young Africans watashuka dimbani kesho kukabili Coastal Union katika mchezo wa hatua ya 32 ya michuano hiyo utakaochezwa dimba la KMC Complex. Tayari kikosi cha Yanga kimefanya mazoezi ya mwisho kucheza na wagosi wa kaya Coastal Union, timu ambayo inawapa upinzani mkubwa uwanjani kila wanapokutana. Na muda huu naungana moja kwa moja na meneja wa habari na mawasiliano kutoka Young Africans Ally Kamwe. Lengo hasa ni kujua kile ambacho wanakifanya kuelekea katika mchezo huo. Ally Kamwe, habari ya muda huu? Habari nzuri ndugu yangu Akida, vipi hali? Mambo ni mazuri, pasina shaka ushapata iftar na kila kitu kinaenda sawa? Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Kila kitu kinakwenda sawa. Tujalie maandalizi ya Young Africans kuelekea katika mchezo dhidi ya Wanamangush Coastal Union. Ni timu ambayo kila mnapokutana nayo huwa mchezo unakuwa ni mgumu kweli kweli. Kuelekea katika mchezo huu tujalie maandalizi yenu, Ally Kamwe. Maandalizi yamekwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumekuwa na training yetu ya mwisho na morali ya wachezaji iko juu sana.
wanafahamu tunacheza michuano hii ya kombe la shirikisho la CRDB, ni knockout. Lazima ujiandae vizuri, tahadhari iwe kubwa na umakini pia uwe juu kweli kweli kuweza kukabiliana na wapinzani. Na jambo gumu zaidi, tunacheza na mpinzani mgumu, Coastal Union, ambaye kwa klabu yake, kwa malengo yake, lazima watahitaji pia na wao kutumia hili kombe la CRDB Federation Cup kama tiketi yao ya kwenda kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa lazima pambane sana. Na msimu huu tayari tumeshaona matokeo mengi ya kushtua. Kwa lazima kama club tuwe na tahadhari, na wachezaji wanalijua hilo. Kwa hiyo tunakwenda kupambana kesho kwa ajili ya kutafuta huo ushindi, twende katika hatua ya 16 bora inshallah. Kwa mujibu wa benchi la ufundi, kuna wachezaji wote wale ambao mtawakosa katika mchezo wa kesho? Mchezaji pekee ambaye ana majeraha ni Yao Kwasi Atola, lakini wengine wote wako fiti, na inampa nafasi mwalimu wetu kuchagua wale ambao ni sahihi kutokana na mpango ambao atakuja nao siku ya kesho. Jambo zuri kwetu sisi wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tunacheza na klabu kongwe, tunacheza na timu yenye historia nzuri, timu ambayo huwezi kuwa na mashaka kwamba wanaweza kuingia mitini wasije uwanjani. Maana yake mashabiki waje kifua mbele, waje kwa wingi. Tunacheza na timu kubwa, wataingia uwanjani, tutakwenda kushindana, na atakayekuwa amejiandaa vizuri ataondoka na matokeo mazuri. Kwa hiyo timu iko vizuri, maandalizi yako mazuri, na mashabiki wajitokeze kwa wingi kesho KMC Complex, tuje tupate burudani inshallah. Kumekuwa na timu kadha za Premier League tumeona zikitolewa na timu za kutoka madaraja ya chini, lakini ninyi Young Africans mnakutana na timu ambayo mnatoka nayo katika ligi kuu ya NBC. Hii pia itakuwa na ugumu kiasi gani? Kwenye mashindano kama haya ya FA, kwa maana ya hii CRDB Federation Cup, mara nyingi huwa tunategemea haya matokeo ya kushtua, lakini yanapokuja mfululizo timu za madaraja ya juu zikawa zinaondoshwa timu madaraja ya chini, automatic zinatengeneza confidence kwa timu ndogo zinapocheza dhidi ya timu kubwa. Sasa Coastal Union ni ndogo kwa Yanga ukiutazama msimamo wa ligi ya NBC, lakini ni timu yenye wachezaji wazuri wenye uzoefu mkubwa. Kwa hiyo wakiipata na hiyo confidence, inaweza kuwa mechi nzito kwetu. Kwa hiyo hii nawaambia mashabiki na wanachama klabu ya Yanga wasije kwa matumaini makubwa, lazima waje wakiamini wanatakiwa kuja kuisupport timu yao, na waje kwa wingi tuweze kukata hiyo tiketi twende kwenye hatua inayofuata. Haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa mechi ngumu. Kwa hiyo bila hamasa na support yao tunaweza na sisi tukakuwa kisiki. Kwa hiyo niombe sana mashabiki wa Young Africans wajitokeze kwa wingi kesho inshallah pale KMC Complex. Kutokana na nafasi ulionayo, ni wazi kwamba unapata nafasi ya kuweza kuzungumza na kocha na benchi zima la ufundi kuelekea katika mchezo husika. Kumekuwa pia na kasumba ya vilabu kuweza kuwatumia wachezaji wale ambao huwa hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, ili basi na wao kuweza kujiweka fiti kuelekea katika michezo mingine. Young Africans ni moja ya timu zenye vikosi vipana katika ligi kuu ya NBC. Je, umepata kusikia lolote kuhusiana na hilo? Sisi tunakwenda na kikosi kilichosheheni ubora. Kikosi kilichosheheni ubora kutokana na mipango ya mechi inavyoelekeza. Hatutakuwa na nafasi hata ya bahati mbaya ya kufanya majaribio au ya kufanya mzaa dhidi ya Coastal Union. Tunakwenda na kikosi kamili, kikosi ambacho kinahitajika kwenye mchezo huo. Bahati mbaya sana sasa hivi nikianza kutayataja sana vikosi, nikataja majina ya wachezaji, nikayasifia Yanga, tukajikuta tutamaliza msimu tusicheze mechi hata moja, wapinzani wakawa wanakimbia tu. Kwa hiyo ni bora niishie tu kusema kikosi kamili kitakuja ili watu waje wapate burudani. Nikianza kuwataja hapa kina Dube, kina Duke Abuya, kina Mudathir, kina Azizi, kina Pakome, huenda kesho tukafanya tena na sisi mazoezi pale KMC Complex. Kwa hiyo tuishie tu kwenye kikosi ili sasa wapinzani waje na kosi kama nilivyosema, kwa ukubwa wao, kongo wao, hawana historia ya kula nyoya. Watakuja, ngoma itapigwa na nchi itapata burudani inshallah. Nashukuru sana Ali Kamwe kwa hilo. Asante sana. Naam, huyo ni meneja wa habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya Yanga
Ali Shabani kama umeweza kumsikia hapo akizungumzia maandalizi ya wananchi kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union utakaopigwa saa 10 jioni na kuonekana mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Tuageukie sasa Wanamangu. Kocha mkuu wa Coastal Union wa maarufu Agosi Wakaya, Juma Mwambusi, pamoja na mchezaji wake wamesema wapo tayari kwa mchezo wa kesho wa raundi ya 32 bora ya kombe la shirikisho la CRDB Bank dhidi ya Young Africans. Kikosi kipo tayari kwa mchezo ambao unatukabili na wa CRDB Confederation Cup ambao utapigwa tarehe 12, na vijana wako kama unavyoona wako na ari, wanafanya mazoezi. Kwa kikubwa sana tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama siku ya mchezo, asiwe na majeruhi wengi, wasiongezeke na wenye homa wapone. Basi maandalizi yanakwenda vizuri, nadhani tuko tayari kwa mchezo. Kwanza tuvuke kikwazo ambacho kiko mbele yetu na tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo nadhani matumaini na malengo na imani kabisa, determination ya timu nzima kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo unaofuata ili tuende kuendelea na hatua zinazofuata. Kimchezo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuweza kukabiliana na Yanga. Tunajua umuhimu wa mchezo na tunafahamu ubora wa mpinzani wetu. Kwa hiyo kwa kulijua hilo tumechukua tahadhari zote kuweza kukabiliana na kila hali katika mechi hiyo, na tuna imani tutafanya vizuri. Kweli malengo yetu ni sisi kufika finali kwa kila msimu. Mwaka jana malengo yetu yalishia kwenye nusu finali, lakini tuna imani msimu huu malengo yetu yatakuwa zaidi ya tulipoishia mwaka jana. Sisi tumejiandaa vizuri na mechi yetu ya CRDB tunaocheza na Yanga, na tukijaliwa tunaenda kupambana kuhusu mechi. Msio na wasiwasi, washabiki wote wa Coastal Union, Wanamangu, mje kwa wengi katika uwanja wa KMC, tutaonyesha tulichokuwa tunajiandaa nacho. Mchezo wetu na Yanga tumejiandaa vizuri kwa kabili wapinzani wetu Yanga, na tuko katika maandalizi ya pia mchezo wetu wa Jumatano hapa kumalizia. Sisi tumejiandaa vizuri kama Coastal Union, tunahakikisha tunapambania timu yetu katika mashindano haya ya mtoano, kuhakikisha tunapata pointi ili tuende katika nafasi nyingine ya raundi ya pili. Namni Wanamangu wa Coastal Union wakizungumzia maandalizi yao kuelekea katika mchezo wa kesho utakaoonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV kwa kulipia kifurushi cha shilingi 28,000. Ni kusihi tulipia sasa ili kuepuka usumbufu wa kimtandao. Kabla ya kwenda mapumziko, si vibaya nikakufahamisha yale ambayo tutayafahamu tutakaporejea hapa. Klabu ya Manchester United kuondoka Old Trafford kupisha ujenzi wa uwanja mpya. Lakini pia tulikufahamisha kuhusiana na lile la mkuu wa mkoa kuweka mikakati katika uwanja wa CCM Kirumba na Pamba Jiji kwa ujumla. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Mashabiki wa Yanga hawana wasiwasi na kikosi chao, wakiamini watapata ushindi hapo kesho na kutinga raundi ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Tunashukuru sana, tunasema ni sawasawa na mbuzi kafia kwa muuza supu. Mbuzi kafia kwa muuza supu, kwa maana ya kwamba inshallah kama ndugu zetu wale wangekuwa wamekubali kuleta timu yao tukacheza nao ile tarehe 8 siku ya Jumamosi, basi walikuwa kwa uchache wanakula goli 6-2. Walokuwa jirani yangu walinifuata, nilishawaambia, lakini bahati nzuri walichungulia na wao wakaona isiwe tabu bwana, tusije tukamalizana huku, wakaingia mitini. Basi yale maandalizi tulikuwa tumeyafanya. Sasa rasmi maandalizi yale yote, kwa sababu wachezaji wana ari, wana moto ule. Basi ile ari sisi tumerudisha moja kwa moja katika kombe la CRDB Confederation, kwa sababu kuchanika kwa mkeka sio mwisho wa ibada. Kwa maana ya kwamba sisi kesho Kosti kweli huwa anatusumbua na nini, lakini nampa aje kwa tahadhari. Inshallah Mwenyezi Mungu akajalia tukaamka vizuri na wachezaji wakawa na hari ile walionayo, basi Kosti kesho atakula sio chini ya 5G, itasoma tena pale katika uwanja wetu wa KMC. Nafikiri wakubwa huwa wanaanguka mapema kwa sababu ya kubeza. Na ndio maana nimesema sisi binafsi Coast si timu ya kuibeza. Kwa hiyo naamini kabisa, kwa sababu tunaingia tukiwa tunajua. Nafikiri unajua tuna historia kadhaa na Coast ambao huwa wanatusumbua sana. Mechi nyingi ambazo huwa tunashinda kwao huwa hatushindi kirahisi. Hii inatosha kutufanya tujiandae vizuri ili tusiingie kwenye ile aibu ambayo wengi wanakuwa wanaingia. Mimi naona kwangu ni mchezo mwepesi sana. Na asila nilizokuwa nazo huko nilipotoka. Yaani Coast kwa hivi sasa ameingia sehemu mbaya.
kwa sababu ameingia sehemu ambayo mtu tayari ilishapanua mdomo kummeza mtu kakosekana. Kwa hiyo yeye kwa vile katokea mbele atamezwa. Kwa kifupi sio cost. Mtu yoyote sasa hivi atakayesogea Yanga tuko vizuri. Yanga tumejipanga. Yanga tunataka ubingwa kuanzia NBC mpaka NMB zote tunataka tuchukue. Kwa kifupi makombe yote ya Tanzania sasa hivi tunataka tuyarudishe kwetu. Hatutaki mtu yote atuharibie. Cost atapigika. Yoyote atakayekuja mbele atapigika, na shida yetu kudhihirisha ukubwa wetu. Mashabiki wa wananchi Young Africans wakizungumzia mchezo wao wa kesho, na sasa naungana hapa na mchambuzi wetu Dickson Majaliwa kuweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika michezo ya leo. Mambo vipi? Tuko vizuri. Tuko vizuri kabisa. Yeah. Na tuanze kwa kutazama kwanza mchezo wa Simba Sports Club waliokipiga dhidi ya TMA Stars na kuwatandika kwa mabao 3-0. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani katika kipindi cha kwanza kwa namna ambavyo Simba Sports Club walicheza? Yeah, of course kwa standards za Simba haikuwa a very good performance kwa kiasi hicho, kwa sababu unajua ni timu kubwa na TMA wako kwenye championship, lakini ulitegemea kwamba Simba watakuja leo wakiwa bora kwenye kila sehemu, lakini ni kama walikuwa wako slow kwa kiasi fulani. Na unaweza ukaelewa kwa sababu ilifanyika rotation. Mchezaji kama Okajefa alikuwa na muda hajacheza, Dibra Fernandez mwenyewe kuna some games hapa alikuwa acheza, ilikuwa ni mechi yake ya pili. Na kwa mtu kama Valentino Uma naye mara chache huwa anapata nafasi ya kuanza, kwa hiyo unaweza ukawa unaelewa kwa nini mechi ilikuwa iko slow in terms of kucheza, lakini muhimu ni kwamba wamepata matokeo ambayo walikuwa wakihitaji. Unaweza ukawa na wasiwasi na hii performance kiujumla, lakini sometimes ina happen. Unaweza ukawa na mechi nzuri kwenye kila wakati, na of course TMA unaotakiwa uwapatie credit. Walikuja wametoa 100% za kupambana na Simba, na kwa level yao nafikiri walijitahidi sana. Kwa asilimia hizi ambazo unazizungumzia, kipindi cha pili kuelekea dakika za mwishoni kabisa, walionekana kucheza kwa kupiga pasi fupi na zenye uhakika zaidi. Ni wazi kwamba kama wangecheza vile kuanzia dakika ya kwanza ya kipindi na kutokuogopa Simba, yawezekana labda lolote lingeweza kutokea katika mchezo huu. Ya unajua mechi walikuwa wameshaipoteza tayari, kwa hiyo walikuwa hawana cha kupoteza, kwa hiyo ilibidi warudi kwenye mpira ambao wanatakiwa kucheza wao wenyewe. Umecheza na Simba tayari, of course umeshafungwa, plani zako zimeharibika. So what's next ni kuhakikisha unabaki kwenye aina ya mpira ambao unataka kucheza wewe mwenyewe. Kwa hiyo TMA bado walirudi wakacheza, wakawa hawana pressure ile ya kupoteza tena mechi, kwa sababu so far walikuwa wameshapoteza game yao. Lakini mimi naona walijitahidi kwa kiasi kikubwa na kuipatia Simba hiyo battle, na Simba ambayo ilikuwa iko slow, credit tena na wapatia wao TMA. Kwa kile sasa ambacho TMA wameweza kukipata, ni uzoefu kiasi gani na utaweza kuwasaidia kiasi gani wanaporejea sasa kule katika championship? Yeah, is a big club, na wamecheza na wachezaji ambao wengi wakati msimu unaanza wachezaji wao wote walikuwa ni kosi cha kwanza, kwa sababu Fadlu alikuwa anafanya rotation, na maana sio kwamba ni wachezaji hawajawahi kucheza kabisa. Kwa hiyo is a good experience kwao, especially kwa mchezaji kama Sixtus alikuwa na game nzuri, japo alijifunga, lakini alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao alikuwa bright. Kwa hiyo hii ni experience ambayo wao hawawezi wakaisahau, na wakichukua hii mechi wakaenda kwenye championship wakarudi na hii performance wakaongeza maybe mara 2 mara 3, nafikiri inaweza ikawasaidia na wao kuwa kwenye nafasi nzuri maybe za kurudi Premier League msimu ujao. Tukiachana sasa na mchezo huu, Dickson Majaliwa, tuelekee katika mchezo mwingine ambao utapigwa kesho saa 10 jioni dimba la KMC Complex pale Mwingi. Wananchi Yanga watakuwa wenyeji wa Wanamangush Coastal Union. Ni finali ya misimu kadha nyuma, Abdul Selemani Sopo akipiga hat-trick, mchezo ukienda kuamuliwa katika mikwaju ya penalty. Ni moja ya mchezo mzuri kweli kweli ambao yule anayekimiliki kisimbuzi cha Azam TV ataweza kuupata kesho. Young Africans for now wanajua kwenye msimu wao tayari mipango mikubwa ilikuwa ishafeli ya wao kuhakikisha wanachukua wanafanya vizuri kwenye CAF Champions League. Hiyo ndio ilikuwa the big target, lakini nao sasa hivi ni focus yao ni kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye ligi na kutetea ile taji lao, kwa sababu kwenye misimu miwili wamekuwa wao ndio wanalidominate kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa namna nyingi ni mechi ambayo kwa Coastal pia ni nafasi kwao ya kuweza kufuzu maybe michuano ya shirikisho kupitia ile kombe kama wakiweza kulichukua. Kwa hiyo watatoa ushindani. Nafasi ya 9 kwenye ligi kuu, wameanza msimu slow, baadaye wakakatch up, lakini sio kama Coastal wa msimu uliopita. Lakini always hizi mechi za Yanga na Coastal Union upinzani ni wa hali ya juu. Kwa hiyo unategemea Young Africans waende kupata mechi
tofauti na hii ambayo tumeona leo kwa Simba. So wachezaji fitness zao zinatakiwa ziwe za hali ya juu, kwa sababu Coast hii ni mechi ambayo anaenda kutoa 100%. Anajua hii ndio nafasi yao ya kubeba kombe, ndio nafasi yao maybe ya kufika shirikisho. Kwa hiyo watajitahidi kuipatia Young Africans ushindani wa kila namna. Lakini kwa Miloud na vijana wake wanajua sasa hivi kazi zote zilizobaki, ligi kuu na shirikisho, wanatakiwa wayabebe hayo mataji. Ni mashabiki wanahitaji, kwa hiyo naamini Young Africans na nyota ipatie serious na itakuwa ni moja ya mechi bora kabisa siku ya kesho. Umezungumzia serious kwa upande wa Young Africans, lakini pia ukamtaja pia hapo kocha wa Young Africans Miloud Hamdi, lakini kwa upande wa Wanamangush nao wanaye Juma Mwambusi ambaye naye pia ni kocha mwenye experience kubwa na alishawahi pia kupita Young Africans japo ni kwa siku za nyuma kidogo. Juma Mwambusi ni kocha ambaye ana uzoefu kwenye mpira wetu na anajua what it takes kushinda mechi kama hizi. Ni mtu ambaye anajua kuzicheza hizi game. Ukitazama Coast Union walivyoanza msimu na David Ouma na yeye alivyokuja akaubadilisha msimu, ni mara chache sana timu kubadilika msimu wake kuwa mzuri kiasi hicho. Kwa hiyo kwa Coast Union walipokuwa na Juma Mwambusi alivyokuja kuwachukua, nafikiri wameimprove sana. Progress yao ni kubwa kutoka aina ya mpira wanaocheza sasa hivi, ushindani ambao wanatoa kwenye mechi. Kwa hiyo nafikiri wako kwenye nafasi nzuri. Japo Young Africans kwa serious watachukulia mechi kwa serious, japo Juma Mwambusi naye anajua namna gani ya kucheza hizi mechi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, ni mechi ambayo ni ya mtego kwa kiasi fulani kwa Young Africans. Nikushukuru kwa sasa, tutaungana tena hapo baadaye kidogo kwa ajili ya kuweza kuangalia taarifa nyingine. Naam, ni mchambuzi wetu huyo Majaliwa, umetoka hapa kumsikia akitupitisha katika michezo hii ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Lakini sasa tutazame mengine ambayo tumekuandalia hapa katika mshike baada ya kutolewa katika hatua ya 32 bora ya kombe la shirikisho la CRDB Bank dhidi ya Stand United chama la wana. Wachezaji wa Fountain Gate FC wamepewa mapumziko kabla ya kurejea kambini kuanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa Aprili 2 wakiwa katika ligi kuu NBC watakapokipiga dhidi ya Singida Black Stars katika mchezo ambao utachezwa katika dimba lao la nyumbani la Tanzanite kwa raha. Tulicheza mechi yetu jana ya hatua 32 bora ya CRDB Federation Cup na isivyo bahati tulishindwa kusonga mbele tukicheza dhidi ya Stendi dakika 90 1-1, tukaenda tukatolewa kwa mikwaju minne kwa mitatu ya penalty, na safari yetu kwa msimu huu ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo mara baada ya mchezo huo masikitiko yalikuwa ni mengi kwa upande wetu sisi kama timu, kwa sababu tulitamani tuende mbele zaidi, tuende kwenye hatua ya 16 bora, kwa sababu malengo yetu ya msimu unaokuja ni kwamba sisi tuwe miongoni mwa timu ambazo zinakwenda kuliwakilisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa moja ya njia ilikuwa ni ya hii ya Federation Cup, lakini ndio ishatokea, hatuna namna, lazima tujipange kwa ajili ya msimu unaokuja. Mara baada ya mchezo ule management na technical bench limetoa mapumziko ya siku 5 kwa wachezaji pamoja na baadhi ya staff ambao watapenda kwenda nyumbani kwenye mapumziko, basi wamekwenda, na baadhi ambao wameona waendelee tu kusubiri hapa kambini siku hizo 5 wapo hapa, lakini timu ipo kwenye break kwa sababu baada ya hapo tutarejea tena uwanjani Aprili. Kwa sasa tumeamua kula mpozo kidogo, tumeamua kupumzika kidogo, kisha tukirejea sasa nguvu, akili, mawazo ni kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Singida tarehe 2 ya mwezi wa 4, kwa sababu ni mchezo ambao tutahitaji kupata alama 3 ili kuendelea kujiweka kwenye mazingira mazuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sasa tukiwa nafasi ya 7 na alama zetu 28. Isambuzi huyo umetoka kumsikia hapa akizungumzia kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwa upande wa Fountain Gate. Wadau wa soka mkoani Singida wamejitokeza kuichangia timu ya Magic Pressure ambayo inashiriki ligi ya mabingwa wa mikoa, michuano ambayo itafanyika kwa kituo walichopangiwa wao kikiwa ni Kigoma kuanzia Machi 13 mwaka huu. Kutokana na bajeti yao ilivyo na hali yenyewe kwa sasa ni kwamba sio kama naweza kuchangia yote, lakini kiasi kikubwa, yani kiasi kidogo katika kiasi kikubwa kinachohitajika nitakichangia. Mimi niko tayari kuchangia kwa sasa hivi kama milioni 1.5, lakini ningeomba pia wadau wengine ambao wapenzi wa mpira wa mkoani Singida waweze kuunga mkono pia kwenye jitihada hizi ili timu yetu iweze kwenda kufanya hayo mashindano. Kuna timu nyingi za madaraja ya juu, ina maana unaleta hali ya mpira kwenye mkoa kuchezwa kwa muda mwingi, kwa maana utakuwa na mashindano ya ligi kuu, utakuwa na mashindano ya championship, then utakuwa na mashindano ya division 1. Bao ni timu ya alizaa, watu wanajitolea, wanatafuta wafadhili, wadhamini
mpaka wadau wa kawaida kuwachangia, ili mradi tu waende kwenye kituo Kigoma kwa ajili ya mashindano ya mabingwa wa mkoa. Kwa hiyo mimi nadhani kama mdau nitoe wito kwa wadau wengine. Sisi kama timu tumejiandaa vizuri. Tumejitahidi kuwachuni wachezaji kuanzia kimwili, kiakili, kuwaweka sawa kutokana na mashindano mbeleni yanapokwenda kutukabili. Tunawaahidi Wanasingida, wapenzi wa soka na wanaofuatilia michezo mkoani Singida na kwa ujumla kwa nchi nzima, tunakwenda kuibeba mkoa wetu wa Singida kwa sababu tuna kila aina ya wachezaji ambao tumewaandaa, na timu yetu kama unavyojua inabeba taswira nzuri ya mkoa. Kwa hiyo tunawaahidi kurudi na ushindi. Klabu ya Manchester United imetangaza mpango wake wa kujenga uwanja mpya utakaokuwa na uwezo wa kuchukua mashabiki 100,000, huku uwanja huo ukitegemewa kukamilika ndani ya miaka 5 ijayo. Mmiliki wa United Sir Jimmy Ratcliffe amesema wameanza rasmi safari ya ujenzi wa uwanja huo mpya baada ya timu hiyo kutumia uwanja wa sasa wa Old Trafford kwa kipindi cha miaka 115 mpaka sasa, na ujenzi wa uwanja huo mpya utajengwa pembeni mwa uwanja wa Old Trafford, huku ujenzi wa uwanja huo umekuwa ukipigwa chapuo na kocha wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson aliyeshinda mataji 13 ya EPL ndani ya miaka 26 akiwa ndani ya viunga vya Old Trafford. Mshike tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi yakifahamu hapa katika mshike. Tafadhali endelea kuwa nasi. Mshike bado upo nami Akida Kilango. Habari njema kwa mashabiki wa mbio za magari nchini Tanzania ni kwa mashindano makubwa ya dunia ya mbio za magari WRC Safari Rally Kenya yataanza kutimua vumbi nchini kesho Machi 20 hadi 23 mwaka huu. Captain Michael Mwaliwe ametuandalia taarifa kamili kutoka nchini Kenya. Huu utakuwa ni msimu wa 5 wa mbio hizi zenye mvuto mkubwa zaidi duniani, huku madereva wakubwa kutoka katika timu 3 wakija kupeperusha bendera: timu Toyota Gazoo, timu Hyundai na timu M Sport. Dereva na mshindi mara 2 katika WRC Safari Rally nchini Kenya, Kale Rovanpera kutoka timu Toyota akiongozana na madereva wenzake Elfin Evans, Takamoto Kasuta na Sami Pajari, wakati Hyundai i20 wakiongozwa na Chernoville, Oltanak na Adriano Fumo, huku M Sport Ford ama Puma Rally 1 watakuwa wakiongozwa na Gregory Munster, Joshua McLean na mkongwe Jordan Serdedis. Katika mzunguko huu wa 3 katika kalenda WRC kwa mwaka huu, serikali ya Kenya kupitia bodi ya utalii ya nchini humo wametoa basi litakalobeba mashabiki 55 kwa ajili ya Watanzania, na safari hiyo itaanzia katika ubalozi wa Kenya kuelekea Moshi, Arusha hadi Naivasha. Tembelea jirani kuangalia mashindano ya magari ya dunia bila gharama yoyote ya usafiri. Michael Malue, Azam Sports. Kula vumbi hapo. Naam, tukiendelea kutazama mengine, timu ya Sport BM imeshinda magoli 3-0 dhidi ya Lambo FC katika mchezo mkali wa michuano ya Bi Mkubwa Ramadhani Cup inaendelea mjini Hai mkoani Kilimanjaro. Magoli ya Sport BM yamefungwa na Gaspar dakika ya 4, Samir dakika 47 na bola 3 likifungwa katika dakika ya 78, mfungaji akiwa ni Daniel. Michuano hiyo itaendelea kesho kwa Kalista FC kuivaa South Boma, mchezo utakaopigwa dimba la Uzunguni Bomang'ombe mjini Hai Kilimanjaro. Nasi kupitia hapa Azam TV tutakujuza basi kile ambacho kitatokea katika michezo hiyo. Naam, tukirejea tena hapa studio muda huu niungane hapa na mchambuzi wetu tena Dickson Majaliwa, na linalomleta hapa ni mchezo mkubwa wa fainali ya Carabao utakaopigwa Jumapili, Liverpool wakikipiga dhidi ya Newcastle United. Ni kiu kiasi gani kwa Newcastle United Majaliwa ambao wataingia katika mchezo huu, takwimu hizi zikiwa zinawahukumu kwa sababu ukiangalia namba hizi ni kwamba Liverpool wameshakuwa mabingwa mara 10, lakini kwa upande wa Newcastle United wao hawajawahi
kutoa ubingwa huu. Yeah, Liverpool ndio mabingwa muda wote wa ile taji, ndio wameshinda kuliko timu yoyote na ndio mabingwa watetezi. Na ndio mabingwa watetezi, ndio kombe la mwisho ambalo Jurgen Klopp aliwaachia Liverpool, na linaweza likawa kombe la kwanza kwa Ancelotti kuwapatia Liverpool, kwa sababu huu msimu wana nafasi ya kubeba zaidi ya mataji mawili, wana Champions League, wana Premier League, lakini hili ndio kombe ambalo wanaweza wakaanza nalo. Kwa kama ulivyosema, ni kiu kwa Newcastle United. Yaani mashabiki wa Newcastle United, hili ni kombe ambalo linaweza likawa la muhimu sana kwao, kwa sababu last time wameshinda kombe ni miaka mingi sana imepita, na of course wana uwekezaji mpya kwenye ligi kuu, wako kwenye nafasi ya 6 sasa hivi, wanaangalia kama wanaweza kumaliza kwenye top 4, lakini akili zao zote zitakuwa hapa, kwa sababu ukibeba Carabao inakupatia ticket ya kushiriki Europa League. Kwa hiyo inakuwa kama ni advantage kwako. Kwa Newcastle, kwangu mimi nahisi ndio wanaweza wakawa na stahili kutokana na aina ya wapinzani ambao amekutana nao mpaka anafika finali. Amewatoa Chelsea, ametoa Manchester City. Umezungumzia kufika finali. Tusisahau pia kwamba ameshafika katika hatua ya finali mara mbili, mara zote akijikuta anapoteza. Walipoteza ilikuwa ni katika mchezo wa Februari 28 mwaka 1976, walikuwa ni msimu wa 75-76, walikufa mbele ya Manchester City kwa mabao 2-1, lakini Februari 26, 2023 walipoteza mbele ya Manchester United kwa mabao 2-0. Walikuwa walau wameanza kulisogelea taji hili. Na last time wanafika finali zidi ya Man United ulikuwa ndio msimu wao bora kwenye yani toka nafikiri walikuwa wameshuka daraja then wakapanda. Michael Ashley ambaye alikuwa tajiri wao akawauza kwa Waarabu wa Saudi Arabia, akarudi uwekezaji ukafanyika, wakanunua wachezaji wazuri, wakacheza finali ambao walifungwa na Man United magoli 2, lakini bado ulikuwa ni msimu mzuri. Sasa kwenye miaka 3 ambayo imepita wameshiriki UEFA Champions League mara 1, wamecheza finali ya Carabao inakuwa mara yao ya pili. Kwa namna nyingi watahitaji sana kushinda hii mechi. Mechi ya mwisho dhidi ya Liverpool ilikuwa bonge la mechi, ilikuwa Premier League, ilikuwa sare. Kwa hiyo kwa namna nyingi tunategemea itakuwa ni mechi nzuri. Sawa, lakini Majaliwa si vibaya tukamfahamisha pia yule ambaye anatutazama kuweza kufahamu mfumo ambao unatumika hadi kufika katika finali. Ni kwamba katika mzunguko wa kwanza kabisa huwa zinaanza timu 70 kutoka League 2, zinaanza timu 70 kutoka League 2 zinakuwa ni timu 24, League 1 ni timu 24, Championship zinatoka timu 22 na michezo ambayo inapigwa hapo inakuwa ni 30, lakini katika mzunguko wa pili unakuwa unajumuisha timu 50, 2 kutoka Championship, 13 kutoka Premier League, na idadi ya michezo ambayo inapigwa hapo inakuwa ni michezo 25. Lakini mara baada ya kukamilika kwa hatua hii, katika hatua inayofuata tutatazama hapo ni mzunguko wa 3, timu zinakuwa ni 32, ambapo kutoka Premier League zinakuwa ni timu 7, idadi ya michezo ni 16. Katika mzunguko wa 4 inakuwa ni timu 16, michezo inakuwa 8. Hapo anakuwa umeshatika katika hatua ya robo finali, na inakufuata robo finali michezo 4, inakuja nusu finali michezo 2, na finali unakuwa ni mchezo 1. Tutaendelea Majaliwa kutazama hili, lakini kwa kifupi ni kipi ambacho unaweza kumfahamisha mtazamaji wa Azam TV ambacho atakipata kwa kufuatilia mchezo huu utakopigwa Jumapili na kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV saa 1:15 usiku? Itakuwa mechi nzuri ya kuangalia. Yaani mechi ambayo inastahili kwa finali zaidi ya finali. Hii ni mechi ambayo kwa shabiki yote wa Liverpool akibeba ubingwa ataanza kuona msimu wao umeanza kuwa mzuri, kwa sababu tayari kwenye ligi kuu ni kama kombe ni la kwao. Kwa hiyo kwa mtu yoyote hii sio mechi ya kukosa, ni bonge la mechi na ni finali ambayo kwa namna nyingi kwa mashabiki wa mpira nafikiri wataifurahia kwa namna nyingi. Nikushukuru sana Majaliwa. Asante sana. Naam, nikushukuru sana na nikufahamishe wewe ambaye unatufuatilia muda huu kwamba kupitia vipindi vyetu mbalimbali utaendelea pia kufahamu masuala mengi kuelekea katika mchezo huu wa finali utakaopigwa Jumapili saa 1:15 usiku na kuonyeshwa mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Lakini kabla ya kuhitimisha, si vibaya nikakufahamisha yale ambayo tulikuwa nayo usiku huu hapa katika Mshike. Mnyama Simba awararua TMA Stars na kufuzu 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Wananchi Yanga uso kwa uso dhidi ya Coastal Union Wanamangush kesho katika kombe la shirikisho la CRDB Bank. Na klabu ya Manchester United kuondoka Old Trafford kupisha ujenzi wa uwanja mpya. Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.